Fungueni pamoja nami wapenzi kitabu cha Waamuzi sura ile ya tatu. Waamuzi Waamuzi sura ya tatu mstari wa 31, mstari wa mwisho kabisa katika sura ya tatu. Ni sentensi ndogo tu, lakini tutaona jioni ya leo imebeba jambo kubwa sana. Amen. Waamuzi 3:31. Tuombe. Baba mtakatifu, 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 Mungu wa Nabii Branham, tuko mbele zako jioni ya leo. Baba tunaomba bariki watoto wako, wote wanaosikiza, wote ambao wamekubali ujumbe huu, na wale ambao wana hamu nao hata kabla hawajaingia, lakini wana hamu kusikiza, zungumza na mioyo yao. Baba, sisi tumesha kuja kwenye mji huu, na maadamu wametupokea, tunajua wewe utafanya jambo fulani. Kama mji huu usingetupokea, tungekunguta mavumbi na tungekuwa tumenawa kuhusu kuhusu ujumbe huu, kwamba si tumeshawaeleza. Lakini wametupokea Bwana, bariki viongozi wake, bariki watu wa mtaa huu, bariki watu wote walioketi na kusikiliza kwa namna moja au nyingine, wasaidie Bwana. Na sisi sote tuliojikusanya kutoka vijiji na miji mbalimbali tumekuja hapa, naomba utubariki tunapoenda kuhitimisha kwa ujumbe huu ambao umeweka moyoni mwangu, naomba uwe pamoja nasi. Baba, tunahitaji ushindi mkuu mwishoni mwa mkutano huu. Jipatie utukufu na sifa Bwana Yesu. Mungu, asante. Tunaomba ubariki neno lako tunapolisoma, na ubariki tunaponukuu kwa nabii kujua nini kimefichwa kwenye maandiko haya. Ulisema siri hizi zina nguvu nyuma yake ya kugeuza mioyo tuelekee imani ya baba zetu. Siri hizi uliziweka zina uwezo wa kufanya mabadiliko katika maisha yetu. Tusaidie Bwana tunapojiachilia kwako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Waamuzi 3:31. Maandiko yanasema, tena baada yake huyo alikuwapo Shamgari mwana wa Anathi, aliyepiga katika Wafilisti watu 600 kwa konzo la ng'ombe, yeye naye aliwaokoa Israeli. Mungu aongeze baraka zake kwa kusomwa kwa neno lake. Tuketi. Kutoka kwenye kifungu hicho kidogo sana na habari ambayo ni ndogo sana, hivi niwaulize wapendwa, bila nabii ungeelekea wapi baada ya kusoma hapo? Ungeeleza nini? Na ungejua ni kitu gani? Faida ya Mungu kuwatumia watoto wake nabii utaiona leo jioni ya leo. Biblia hii ni kitabu cha manabii. Tunamshukuru Mungu ametufanya tujue mambo mengi sana. Na hiyo inathibitisha sisi ni bibi harusi wake. Ametunongoneza siri zake nyingi. Kichwa cha somo langu jioni ya leo tunapomalizia kinasema Shamgari na konzo la ng'ombe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nafikiri wengine ndio mara ya kwanza wanasikia. Nabii amehubiri ujumbe huu kwenye ujumbe kichwa kinasema kushawishika kisha kuhusika, wa mwaka 62 mwezi wa kwanza tarehe 18. 62 01 18. Jina la Bwana barikiwe sana. Na Bwana anasema napenda kufuatilia mambo madogo madogo, kwa sababu katika mambo madogo madogo ndiko Mungu amejificha. Haleluya. Tunaambiwa na nabii katika ujumbe huu 201, tutaanzia hapo na tutasoma mpaka 203.
Sore mpaka 205 mpaka 200 na tafika mpaka 218. Hata ukirudi nyumbani utaenda kusoma ujumbe huo, kushawishika kisha kuhusika wa mwaka 62 mwezi wa kwanza 18. Anaanza kwa kusema, siku moja maskini Shamgari huko nje alikuwa amesimama. Huyu Shamgari ni Myahudi, ni Mwisraeli. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Maskini Shamgari huko nje alikuwa amesimama. Alikuwa na ghala lake, akamaliza kabisa kupura. Alikuwa ameweka ngano yake na labda maskini mke wake kwa namna fulani mgumu, watoto wake wachanga, yani wadogo, wajua wenye mashavu yaliyokuanguka, iliwabidi kuishi kwa shida sana, kwa sababu mwaka uliopita Wafilisti walichukua kila kitu. Iliwabidi tu kuokota okota kote wapate walichoweza kupata, na ndio hao hapo katika hali hiyo. Kwa hiyo tunapoona katika hadithi hii au katika habari hii, jambo lenyewe jinsi lilivyokuwa kwamba Wafilisti walikuwa wameshapata njia ya kuwadhulumu Wayahudi au Waisraeli. Waisraeli wanalima, inapofikia kuvuna na kupura nafaka ndio wanataka tu wachukue warudishe nyumbani, au wamesharudisha nyumbani, wameka kwa magara. Majamaa haya hapa na silaha nzito nzito na jeshi kweli kweli, wala walikuwa haja Wafilisti wa kawaida. Jeshi la Wafilisti linakuja, linawavamia Wayahudi, linanyang'anya mazao yao yote, linaenda kula tu. Hilo jeshi au hilo taifa la Wafilisti lishapata watumwa wa kuwalimia. Kumbe Mungu anaona, hiyo ndio mnafanya, ngoja siku moja nitawakomesha. Kwa mwaka wajana ilikuwa walifanya jambo hilo, wakaja wakapora nafaka yote waliopura Waisraeli. Jamaa wakaenda kujinufaisha na wake zao na watoto, huku Israeli wakabaki wanakufa njaa, na Shamgari akiwa sehemu ya Waisraeli. Shamgari huyu akiwa ameshanyang'anywa kila kitu mwaka jana, ilibidi tu waende kuokoteza mashambani. Nafikiri mnafahamu watu akishavuna mazao huwa kuna kuokoteza kidogo. Sasa wewe ulilima mwaka jana umepata gunia 100, afu mtu anapora yote, afu rudi kuokoteza nyumbani nani shambani, nafikiri unajisikiaje? Ni tabu kweli. Ndo sasa ikabidi tena mwaka uliofuata Shamgari pamoja na wenzake wakalima tena. Hawakata tamaa kwa sababu wasipolima watakufa njaa. Walipolima, wakapalilia, wakaja wakavuna. Unajua kilimo kilivyo kigumu, unasubiri miezi ya kutosha. Ndipo vimekomaa, ndipo wamevuna, wameshapura nafaka zao, wametengeneza magara, ndo wamerudisha kuweka kwenye magara. Shamgara kasikia makelele na vishindo, akatokea hivi kuangalia, anaona Wafilisti hao wanakuja wabebe tena kama walivyozoea kubeba. Unafikiri inauma kiasi gani? Lakini mambo haya yote Mungu ameyaweka ili kutupa kitu fulani. Amina. Kinachoweza kutusogeza mbele za Mungu zaidi. Amen. Na leo nitakuonyesha jinsi ya kupata baraka zako, jinsi ya kung'ang'ania baraka zako, jinsi ya kung'ang'ania kile Mungu amekupea, na vile adui anavyojaribu kukudhulumu, lakini Mungu anakuonyesha mbinu ya kunyang'anya haki zako. Usiache zichukuliwe bure bure. Hiyo umbe unasema, unasema shetani chukua vyote niachie Yesu, na kuambia mimi siuimbi. Huo siuimbi. Sikubali shetani achukue vyote. Leo nakwambia kataa. Shetani asichukue afya yako. Shetani asichukue utajiri wako, uchumi wako. Hasa shetani akichukua uchumi, akachukua afya, utamwabuduje Mungu? Anasema chukua vyote unaache Yesu. Hasa ameshachukua uchumi wako, ameshachukua afya yako, akachukua watoto wako, akachukua na mke wako au mume wako, unabaki na nini? Afu wewe mwenyewe unaimba kabisa, sema uninyang'anye, tena unamwambia kunyang'anye. Huo wimbo siimbagi mimi.
sitamruhusu shetani anyang'anye chochote. Wana wa Israeli Farao akawaambia, basi mnapoondoka acheni vitu vingine kidogo. Wakasema hatuachi hata ukwato wa ng'ombe. Hatuachi chochote. Walibeba hadi mabata mpaka mayai. Walibeba kila kichocha kwao. Si hivyo tu, Mungu akaingia ndani ya Misri, baadhi yao wakaachilia mioyo, wakaanza kuwapa Wazaeli na hiki na hiki na hiki. Wazaeli wakabeba vitu vingi sana. Haleluya. Na safari hii bibi harusi anabeba kila ile baraka yake. Hatumwachi shetani hata ukwato, hatumwachi hata chembe. Tunabeba kila kitu kichoche, haki yetu, afya ni yetu, watoto ni wetu, uchumi ni wetu. Haleluya. Baraka ni zetu, furaha ni yetu. Wewe unataka umwachie shetani kunyang'anye? Shamgari hapa mtaona anakataa. Anasema yatosha shetani. Mwaka jana ulibeba, mwaka huu bebi. Umeniuguza, umenifanya niugue muda mrefu, safari hii siugui tena. Haleluya. Umebeba watoto wangu mara nyingi, ukiwafanya waishi ovyo kinyume cha ujumbe, safari hii na goma. Na waita wote watoto na wakomboa wote. Haleluya. Shamgari akaona, akasikia vishindo kutu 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 kwa anakuja pupu pupu pupu. Sikiliza, na mnamo wakati Shamgari apoweka kila kitu tayari kwa ajili ya kipupwe, sasa ndio amevuna, ameweka tayari ngano zake kwa ajili ya kula kipupwe chote mpaka masika. Okay. Alisikia kelele, akaangalia nje ya dirisha. Ni kitu gani kilichokuwa kikija? Hawa hapa Wafilisti 600 wanakuja, wote wana silaha. Mikuki, mapanga, mapanga yakining'inia mabavuni mwao. Diri zenye kina cha inchi moja, diri za kifuani, wana vyuma hadi kifuani. Diri za inchi moja hivi za shaba, kubwa mno, wamefunikwa namna hii kwa chuma na derea za chuma kama wanavyozita. Hawa hapa pup, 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 wako kwenye farasi. Haleluya. Au wanakanyaga kwa hatua za askari. Hawa hapo vema, wakapanda moja kwa moja kwa utaratibu. Ati nini? Kuchukua kile walichokuwa nacho, wachukue chote wazee walicho nacho. Jambo ndilo hilo. Unajua nini, Shamgari? Ningeweza tu kuwazia. Aligeuka, yuko dirishana naangalia hivi, anafikiria mwaka jana alivyosumbuka na hivyo kuwa amepata mazao mengi, jamaa wakaja akajichukulia tu bure. Haya yanapita niani mwake. Anaangalia dirisha, naona hao jamaa wanakuja na wana saha nzito na wamevalia vizuri kweli kweli, na Shamgari hana silaha yoyote, hana hata upanga, hajui hata kutumia upanga. Majamaa yanakuja hapo yakionekana yana nguvu kweli kweli kuliko wao, na shetani hapo kujia na magonjwa na shida na majaribu, huyo inaonekana ni tishio kweli kweli. Lakini Shamgari katazama kupitia dirisha, hasa Mungu, jamaa hao hapo waje wabebe tena. Sikia Shamgari ambavyo alifanya. Jina la Bwana barikiwe sana. Shamgari, ningeweza tu kuwazia. Aligeuka na kuangalia familia yake, ameangalia adui, yamepita mawazoni mwake mambo aliyotafakari, jinsi watapitia tena shida, na watoto wake wamekwanguka mashavu kwa sababu mwaka jana hakupata chakula cha kutosha, wameishi kwa tabu. Familia iko hapo, baba yuko hapa dirishani anawaangalia. Askari hao au maadui hao wanakuja, wamevalia kweli kweli kijeshi. Shamgari ni mkulima wa kawaida, hata sio mwanajeshi. Alivyotazama adui, akarudi akatazama familia, machozi yakamtoka. Akarudi akatazama juu akasema, Mungu, kitu fulani kilimwingia. Tunahitaji Mkristo anayeweza kujua haki zake. Shamgari angeweza tukuwazia. Aligeuka
na kuangalia familia yake, akaangalia huko nje kwenye wale wafisi, kisha akaangalia mbinguni, akawazia, mimi ni Myahudi, niko katika agano, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, baba yangu, ni Mungu wangu. Mimi, sikiliza, usikiliza alivyosema. Akasema, mimi ni Myahudi, niko katika agano, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, baba yangu, ni Mungu wangu. Nanipata? Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo, ni Mungu wangu. Leo tunasema Mungu wa Branham ni Mungu wangu. Mimi ni mwaminio. Amina. Shida imekupata na ilikutesa miaka iliyopita, tena inajirudia. Mimi ni mwaminio. Mimi ni Mkristo. Niko kwenye agano na Mungu la mara nne. Amen. Mimi nimetahiriwa. Nimejazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Mimi si mpagani. Sijui kitu kuhusu upanga. Sina hata kipawa chochote. Wenda sina hata uwezo wa kuombea mgonjwa akapona. Na kata hivyo mimi ni mwaminio. Sina uwezo hata wa kuhubiri. Sina uwezo, sijawahi kuona taono. Sijawahi hata kuhubiri, hata kushuhudia mtu, sijui. Hata kushuhudia kwenye mtu aone ujumbe, huwa nashindwa. Lakini hata hivyo, mimi ni mwaminio. Mnipate. Bwana tujalie sana. Anasema sijui kuhusu upanga, lakini ninahusika juu ya familia yangu. Ninahusika juu ya wokovu wangu. Ninahusika juu ya uponyaji wangu mimi na familia yangu. Ninahusika kama baba, kama mama, kwa ajili ya familia yangu nahusika. Naachilieje hili jambo? Jina la Bwana barikiwe sana. Nimeshawishika ya kwamba wewe ni Mungu. Hayo yalikuwa ndio yanapita moyoni, anamwambia Mungu. Haleluya. Na Bwana sema jambo ndilo hilo. Unapaswa ufike mahali ambapo ujitambue wewe ni mwaminio. Sio swala la kumuita mchungaji. Oh, mchungaji wewe, si mtu anamfanyaje? Ni wewe mwaminio. Hakusema wachungaji ishara zitafuatana nao, alisema waaminio ishara zitafuatana nao. Amina. Kama wewe ni mwamini, jitambue wewe ni mwamini. Huyu shamgari hakumuita kuhani. Huyu shamgari hakumuita askari wa jeshi la Israeli. Yeye alipambana yeye kama yeye. Baada ya kujitambua yeye ni Myahudi, yuko kwenye agano. Yeye anamwabudu Mungu yule yule wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo. Naye yuko kwenye huo uzao. Na Mungu alimwambia Ibrahimu, uzao wako utamiliki malango ya adui. Na ameshajua yeye ni mzao wa Ibrahimu. Anasema haiwezekani. Kwanza alijitambua yeye ni nani. Asa, maonezi gani haya? Mwaka jana nimelima, nimesota, nikahangaika, nikapalilia na migongo inapinda, nikavuna, nikaweka garani, jamaa wakaja wakachukua. Nikaishi kwa tabu mwaka jana. Mwaka huu tena nimejitahidi nikalima. Ndio nimepura jana, nimeleta kwenye gara. Jamaa wanakuja wabebe bure. Watoto wangu tena wafe. Akasema, ee Mungu. Akaangalia wanajeshi wanaokuja kuchukua. Akarudi akaangalia watoto wake. Akarudi akaangalia juu angani. Akasema, ee Mungu. Mbona mimi ni Myahudi? Mbona mimi ni mwaminio? Mbona mimi ni Mkristo? Mbona naiamini Biblia? Yule Mungu akina Petro yuko wapi? Yule Mungu akina Paulo yuko wapi? Kwa nini leo niwe na Mungu wa hadithi, wa historia? Nahitaji Mungu aliyeko sasa hivi. Kwa nini leo unakufa kwa magonjwa na wewe ni Mkristo? Na umeshikilia dini yako tu na unayojua haijawahi kukusaidia hata kitu kimoja. Swala sio dini, swala sio dhehebu.
Haleluya. Pamoja na dini yako wachawi wanakuchezea. Si ubadilishe mambo, useme hapana. Hii dini haina msaada wowote. Nataka yule Mungu naye msoma kwa Biblia aliyekuwa anatenda shana maajabu. Hatupasi tuwe na Biblia yenye makaratasi matupu. Na unanukuu tu alafu haikusaidii. Bado unaenda kwa kina Kalmanzia wa kuchanja chari. Si unaenda kwa kina Kalmanzia wakupe madawa ya kuzindika nyumba. Wakati wewe ni Mkristo. Kataa, sema yatosha shetani. Umenitesa kwa muda mrefu. Sasa basi, nataka yule Mungu aliyekuwa pamoja na wana wa Israeli, yule Mungu aliyekuwa pamoja kina Petro aonekane kwenye nyumba yangu, aonekane kwenye Ukristo wangu. Alafu simama kidedea. Mwambie hapana. Shamgari alikataa maonezi. Kataa maonezi dada, kataa maonezi mama. Fika mahali useme hapana. Mimi ni Mkristo. Na neno limekuahidi Wakristo, watu wa Mungu, ishara alizotenda Yesu nanyi mmeahidiwa mngezitenda. Usiogope, usiogope chochote. Wewe umepewa haki na Mungu, una haki zako na Mungu. Fika mahali useme hapana. Nakataa maonezi ya shetani. Nakataa kuteswa na majini. Nakataa kuteswa na wachawi. Mimi ni Mkristo. Haleluya. Yatosha kutafuta dawa kwa, za kienyeji kwa waganga. Yatosha, siendi tena. Mimi ni mwaminio. Nataka nimwite Mungu yule ninayemtumikia, aliyeumba mbingu na nchi. Mbona namtumikia? Mbona nahudhuria ibada? Mbona natoa fungu la kumi? Mbona natoa sadaka? Mbona nampenda? Namwimbia nyimbo, namwimbia zaburi, namwimbia tenzi. Mbona? Kwa nini sisimame katika ukweli na nijitambue na nimdai Mungu huyo anifanyie maajabu? Shida, watu ni waoga. Mnamwogopa shetani. Shamgari hapa utaona ametufundisha ushujaa wa Mkristo kusimama. Kama una vidonda vya tumbo sema hapana. Mimi sitakufa, nitaishi. Sifi, nitaishi. Niko kwenye agano la uchumbe wa saa. Una vidonda vya tumbo sema hapana. Una kisukari sema hapana. Usikubali kuonewa. Hajaishi kiugonjwa ni kikubwa kama Wafilisti, kama Goliati. Sema hapana. Daudi hakuona Goliati jinsi alivyo mkubwa. Daudi alimwona Mungu alivyo mkubwa kuliko Goliati. Mungu ni mkubwa kuliko magonjwa. Mungu ni mkubwa kuliko wachawi. Mungu ni mkubwa kuliko chochote kile. Mungu ndiye mkubwa. Na ndiye aliyekuleta duniani. Anataka uzitambue haki zako. Una haki ulizopewa na baba yako. Nikwambia jana na juzi, baba yako wa mbinguni Mungu anakuthamini sana kuliko hata wazazi wa kawaida wanavyokuthamini. Baba yako wa mbinguni alishakulipia gharama zako zote. Huhitaji kulipia chochote. Leo kuna mataperi wanaotoza watu huduma ya uponyaji, huduma ya baraka, wanawatoza watu hela, ni mataperi. Baba wa mbinguni anawapa watoto wake vitu vyote bure. Ungewazia baba wa nyumbani wa kawaida akitoza watoto wake, akiwatoza pesa. Mtoto anataka madaftari, baba anamnunulia, anasarudisha hela. Itabidi nimuulize huyo baba, nionyeshe baba yangu. Maana kama nanunua daftari, unanipia school fees, afu kesho unanidai mimi mtoto, nikafanyie kibarua nikulipe, na wewe unadai ni baba. Hapana. Kama wewe ni baba yangu wa kweli uliyenizaa, nimetoka viunoni mwako, nina haki ya kuhudumiwa na wewe bure. Bure kabisa, bure. Eti akina mama mnaonyonyesha, mnatoeshaga vitoto vichanga hela. Kwamba leo utanyonya masaa kadhaa kulingana na hela ulizonipa. Ungekuwa kichaa labda. Labda aliye kichaa. Mtoto ananyonya bure kwa sababu wewe umemzaa. Na wewe unawajibika kumtunza mpaka akue. Na unawajibishwa na Mungu kumlea mtoto kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na mtoto anapata vitu vyote bure.
utamtunza, utamlea, utamsafisha, utam haleluya, utamlisha, utakishume mhudumia kila kitu, na utegemee kulipwa, na hujai kuwazia ni mzazi gani anawazia kutunza watoto atakuja lipwe na watoto nani? Unawasomesha, unapambana, unang'ang'ana na maisha katika uchumi mdogo paka kuwasomesha mpaka chuo kikuu. Ni wao wakijisikia kukukumbuka wakupe chochote ni sawa, lakini hawawezi kulipa gharama uliyowazaa. Hatuwezi kumlipa Mungu chochote. Ni nani anaweza kumlipa Mungu? Mungu ndiye ametuleta duniani, akatukusudia tuwe wanadamu, tuwe na afya, tufike umri huu, tulindwe na kila ajali na kila uchawi na kila nguvu za giza, hazijatuua kwa sababu yeye ametulinda. Alafu kesho Mungu atarajia tumlipe chochote. Tunacho? Tunatoa wapi? Maana hata tukitoa sadaka tunatoa kwake. Hata tutoa fungu 10 tunatoa kwake. Asipotupatia hatuna kwa kutoa. Dunia yenyewe ni ya kwake, anga la kwake, jua la kwake, mwezi wa kwake, nyota za kwake, hali ya hewa ni ya kwake. Sisi hatuna chochote, tunamtegemea Baba peke yake. Kwa hiyo kumbe uponyaji ni bure, wokovu ni bure, baraka ni bure. Hupaswi kulipa hata senti moja. Ni haki zako kuponywa, ni haki zako kupokea wokovu. Haleluya. Shamgari aliona Wafilisti wanakuja tena, wamepania kabisa na wamedhamiria kabisa kupora chakula chote. Maaskari 600, sio 60, sio 6, 600, 100, 100, 100, 100, 100 mpaka mara 6. Kwa hiyo ni wengi kweli kweli, na wamevalia kijeshi, wana vyuma mote mote hata kifuani, hata pa kumgonga na kisu huna, hata kusikia yeye anakufuatilia tu, mimi ni mkoki wake au mshare wake au chochote kile. Amina Bwana. Amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Ng'ang'ania kupata haki zako. Amen. Dai haki zako. Una haki, una haki mbele za Mungu. Baba yako ameshakulipia kila kitu. Amen. Shetani alipora pale Edeni, lakini baba yako akaja akavaa mwili akaitwa Yesu, akaenda Kalvari akakulipia haki zako zote. Una haki kupata kila hadi, kila baraka ambayo Yesu ameifia Kalvari. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Sikilizeni wapenzi. Mungu anabariki sana. Haleluya, haleluya. Shetani ni mtesi, shetani ni muonezi, lakini sasa una haki na una mamlaka ya kudai achie. Amen. Amen. Usikubali kunyanyaswa na shetani. Amen. Shetani ni kiumbe kisha kwisha kuhukumiwa. Amen. Shetani ni muovu. Ndio. Hana haki yoyote juu ya mali za Mungu. Wewe ndio mwenye haki. Amen. Kwa maana wewe ni mzao wa Mungu. Amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Baba yako alishakulipia vyote, na baba yako amesha kuapia kwamba lazima ubarikiwe. Amen. Sikiliza ndugu yangu. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Mwanaume Shamgari alipigania familia yake. Haleluya. Amen. Namna hiyo chini ya hali ya mambo hayo, na wewe uko, na wewe unaambiwa pigania haki zote za familia yako. Amen. Pigania familia yako kufa na kupona. Yeah. Jina la Bwana barikiwe sana. Yeah. Sio kupiga makelele. Hapana. Uweze aseme Shamgari, Bwana Wafilisti, wewe Bwana Mfilisti, ngoja mpaka nitakapopata degree yangu ya sanaa. Unaona? Wajua PhD yangu, nitajifunza jinsi ya kupigana na kwa upanga. La, huna wakati wa jambo hilo. Jua tu ya kwamba yeye ni Mungu. Hivyo tu. Haleluya. Huanzi kumbembeleza shetani. Naonaga watu fulani eti wanaongea na majini na mapepo. Eti umetoka wapi? Mko wangapi mnaingia? Mnaingiaje? Mnataka nini tu wapi?
Wewe unajadiliana mapepo? Hatuna ushirika na mapepo. Biblia inasema mtafukuza pepo. Kufukuza maana yake ni kwa fujo, sio kuyaomba. Hatuyaombi mapepo wala majini kwamba jamani tokeni mwacheni huyu mtu. Hatuyaombi, tunayafukuza. Na umepewa kukemea mapepo. Kuyakemea maana yake ni kuyakaripia. Yakaripie kabisa. Kwamba nyinyi pepo wachafu acheni, mwacheni huyu mtu, sio kuyaomba. Siaombe mapepo. Yakemee. Tunamwomba Mungu atupe nguvu na mamlaka kuyashinda mapepo. Na kinachotoa pepo sio nguvu zako. Sio sauti yako ya kungurumisha. Sio usianze kumbana mgonjwa mpaka anaugua mara mbili. Usianze kumpiga makofi mgonjwa. Usianze kumtikisa mgonjwa. Kinachotoa pepo ni mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Wamtazama trafiki barabarani akisimamisha yale magari, si kwamba na nguvu za kibinadamu za kwake mwenyewe za kusimamisha magari. Hana hata uwezo wa kusimamisha pikipiki iliyo vuruma. Hana hata uwezo kusimamisha hata baiskeli iliyo vuruma. Lakini kinachosimamisha magari hayo makubwa yako na spidi 120 kwa saa, lakini akiinua tu, haleluya, mkono wake, akainua mkono wake akanyosha hivi. Kwa nini? Ana uniform maalum. Haleluya, ina ngao ya taifa. Haleluya, na mavazi rasmi na kofia yake. Haleluya, na faili lake. Anainua mkono kisha ananyonyesha pa kutua. Haleluya, weka hapo. Utaona breki zinaanza kubanwa. Gari inaanza kupiga breki kule mpaka ufika hapa. Nini hiyo? Driver naogopa mamlaka ile nyuma ya huyo mtu. Serikali yote iko nyuma ya huyo traffic. Akisha simamisha hivi, akayamuru simame hapo, lazima yule dereva atii. Asipotii atatiwa nguvuni. Sasa Mkristo wa kweli aliye kwenye agano la kweli, ameguswa na roho wa Mungu, yuko kwenye neno la saa, anaye mamlaka zaidi ya traffic kusimamisha kazi ya pepo, kusimamisha kazi ya shetani. Tuna mamlaka kumwambia shetani achia. Na lazima achie, kwa maana mbingu yote iko nyuma yako. Umepewa mamlaka na hiyo mbingu. Kinachosimamisha nguvu za shetani simame ni mamlaka ulionayo kutoka mbinguni. Unaogopa nini? Uwe dada, uwe ndugu mdogo kanisani, huenda ndio mdogo kuliko wote, hata ni mdhaifu kuliko wote. Yesu amekupa njia ya kushinda pepo. Humshindi kwa kunena kwa lugha, humshindi kwa vipawa na karama, unamshinda kwa neno la Mungu. Shetani anashindwa popote na mahali popote na kwa hali yoyote kwa neno la Mungu lililoandikwa. Ndio maana Yesu alisema imeandikwa. Paka shetani akakimbia. Hiyo imeandikwa ni silaha yenye bomba mbili. Inatoaga risasi bomba mbili. Paka shetani anashindwa kustahimili. Wewe sema tu imeandikwa. Wewe unanukuu ujumbe wa saa ilivyoandikwa. Kama Mungu amesema, shetani lazima atii. Shetani lazima ashindwe. Sio kuanza kulia. Sio kuanza kuhahaha. Sio kuanza sio nifanyeje? Yaani mtoto wa papa amezimia. Sio nifanyeje? Ameanguka. Sio ni kifafa. Mchungaji yuko wapi? Sio simu iko wapi? Huko ni kutokuamini. Umepata shida, mtoto ameregea, sio mtoto amefanyaje? Simama imara. Sema shetani, unanifahamu. Mimi ni nani? Mimi ni mwaminio. Na nimeletwa kizazi hiki kukukabiri. Niko hapa kukukabiri wewe. Sasa niko na ujumbe wa saa. Mimi ni mwaminio kwa ujumbe wa saa. Na sasa na kazi zifanyazo nasi ungezifanya. Na kuamuru achia mtoto. Na lazima taachia. Unaanza kuhahaha. Unaanza kuhofu. Sio shemasi atakuwa wapi? Sio nini? Mwe majirani, mwe mtoto, unaregea na miguu mpaka wenzako wanakuja wanakubeba dada. We hujajua kumkabiri ibilisi. Mkabiri ibilisi, uwe shujaa, askari shujaa. Na shetani akishajua wewe ni mdhaifu anakanyagiaga pale pale. Kila wakati anakanyaga pale pale. Mimi na madume matano, kasichana kako kamoja. Kanaitwa Pendo. Nimepambania
hali zake mpaka niwe nakasomesha saizi chuo kikuu, wengine wamefika form 4 na kadhalika. Lakini Kenya nikaona akasijeka akasema sijui baba ameniacha. Nikaona labda kama ni kushindwa shindwe mwenyewe, lakini hawezi kushindwa kwa sababu namuombea. Sasa shetani akamuonea. Sasa anajua kabisa upendo wangu wote uko hapo. Kwa sababu ya kutunza nywele, wajua ibilisi anatubana hata mashuleni na wapi. Kwa hiyo nikamsomesha shule za gharama za kulipia za binafsi. Kwa gharama kubwa form 1 hadi form 4. Sasa iko chuo tu. Tukaomba mkopo, kumbe uwezi kupata kama mtoto anasoma shule za private. Lakini nakangana mpaka leo napambana atamaliza. Sasa shetani akamuonea sana akiwa huku A level. Namaanisha O level. La form 1 hadi form 4. Alikuwa kanaugua sana. Sasa penda amerudishwa yuko hoi. Hata macho anashindwa kufumbua. Wanafunzi wenzake wamemshikilia na kadhalika. Nini? Sasa kichwa kinataka kama kipasuke. Sasa twende hospitali. Tukaomba, tukaenda hospitali. Wakaenda kupima wakasema ni tatizo la macho. Avae miwani. Kuna miwani ya kadhaa ya kadhaa ya kadhaa. Tukanunua miwani ya 1064. Mtoto akavaa, akapewa na tiba nyingine, akapata nafuu, karudi shuleni. Mwezi unapita, pendo huyu hapa anaumwa. Anaumwa nini? Macho tena. Kichwa kinataka kupasuka. Kwenda kwa daktari, kachunguza, sema lenzi imeisha ya miwani. Shilingi ngapi? 1040. Katoa. Imekwenda. Mwezi umeisha, pendo huyu hapa anaumwa. Tuenda siku hiyo nikamwambia mke wangu mpeleke. Mimi niko kama nimekuja Sumbawanga mjini, nafahamu pale karibu na soko kuu. Kwa ndugu yangu Bruno pale kwa Kafusu, niko pale tunashuhudia neno la Mungu. Anampigia mke wangu, pendo wamesema lenzi zimeisha tena, kwa hiyo tunakuhitaji hapa ulete hela tulipie lenzi za miwani. Nikasema mimi sio kibaraka wa ibilisi hivyo, mimi siwezi kuwa nahubiri ujumbe huu alafu ati kwamba shetani anionea kiasi hicho. Nikamwambia, nikasema shetani sio size yangu. Shetani ni mdogo sana. Nina kitu cha maana, nina silaha ya Mungu. Nikamwambia mke wangu yuko pale, nikasema mlete pendo na hiyo miwani, njoni. Mnanikuta hapa kwa Bruno kwa Kafusu hapa. Mlete. Wakaja, niko na gari hiyo. Wakafungua wakaingia. Nikasema dada pendo, Bwana kubariki. Amina, macho hata fumbui. Nasa naomba hiyo miwani, naomba miwani hiyo nipe. Akanipa. Nikafungua droo ya gari, nikaweka, nikabana. Sasa pendo, kuanzia leo hutavaa miwani. Kuanzia leo hutavaa miwani. Mimi sio kibaraka wa ibilisi. Nikaomba, nikasema njoo nikombe. Nikamwombea pale pale kwenye gari. Nikasema rudi shuleni. Shetani hana uwezo kutoboa macho. Rudi shuleni ukasome. Paka leo. Paka leo. Nikasema mimi sina hela za kuharibu hivyo. Nina kazi kubwa ya Bwana. Hela hizo zitafanya kazi ya injili, zifanye kazi ya Bwana, sio kumtumikia ibilisi magonjwa. Sisi sio store ya shetani kuweka magonjwa yake. Sisi sio store. Yeye achukue magonjwa yake aende nayo kuzimu. Akaweka nako jua yeye. Sisi watoto wa Mungu sio store ya kutunza magonjwa ya shetani. Kataa useme mimi sio store ya shetani kuweka majini yake. Mimi sio store ya wachawi kuja kunichezea. Mimi sio store ya shetani kurundika magonjwa na matatizo na baraa na mikosi. Mimi sio store yake kuanzia leo. Kataa ndugu, kataa dada, kataa mama, kataa baba, kataeni. Nyinyi ni watoto wa Mungu, zitambueni haki zenu. Unaota ndoto mbaya fulani kama unaingia gizani. Afu naanza kuofisha familia. Yaani ndoto hii niliyoota, watoto tutaingia shidani. Usifanyage hivyo. Kemea hiyo ndoto, ikishakuja tu ni mbaya, kemea. Na usiwaambie watoto. Kwa sababu utakishawaambia hiyo roho inawafuata na wanaanza kuwa na hofu. Mama ameshatuambia tutapitia giza. Usifanyage hivyo. Usiingize familia yako kwenye wasiwasi. Nabii ametukataza hiyo. Yakiwepo mambo yoyote, haleluya, yaliyo mazuri. Yakiwepo yenye staha, yakiwepo mambo mema, yatafakarini hayo. Msitafakari mambo mabaya. Usianze kusema unajua, kwenye familia yetu tuna mkosi, hatufanikiwagi, hatuzaagi. Usifanyage hivyo. Wewe ni wa familia ya Mungu. Wewe sio familia hiyo ukoo. Hapo ulipitia tu.
Kwa Mungu sisi kwa Mungu wa mama wanazaaga. Kwa Mungu kwetu kwenye ukoo wa Kikristo hakuwagi na mimba za kuharibika. Kataa. Una haki ya kuzaa, una haki ya kuwa na mtoto, una haki ya kuolewa. Umri dada unapita, hupati wanaume kukoa, mwambie Mungu nina haki ya kuolewa. Kabisa. Nimeshajinyima dunia, nimekuja kwenye ujumbe, mimi ni mzao wa Ibrahimu kumpitia Kristo, nina haki ya kupokea baraka za rohoni. Dai haki zako. Shetani amekuonea kupitia ndoa, sema hapana. Shetani wewe ni muongo. Ndoa yangu naikomboa, nasimama kidedea. Haleluya. Huyu dada atulii, mke wangu atulii, nasimama kidedea, namdai kwa Kristo. Alafu simama vizuri. Haleluya. Shamgari akatazama jeshi kupitia dirishani, akaja katazama familia, akawaza watoto hawa na mke wangu nawapeleka wapi? Jamaa wakibeba yote, nilipiga jana yote mazao, jamaa wanabeba na wana nguvu kunishinda, lakini mimi ni mzao wa Ibrahimu. Mimi baba yangu ni yule baba wa Ibrahimu, yule Mungu wa Isaka, yule Mungu wa Yakobo, na mimi niko kwenye agano. Mimi ni wa uzao huo huo, mimi ni mwaminio. Mwisraeli aliyetahiriwa, ilikuwa ndio agano likithibitika ni kutahiriwa, na leo ni kuamini ujumbe na kujazwa. Hata kama kabla hujajazwa, ukishaamini ujumbe, Mungu anakuhesabia umejazwa. Nitakusomea mahali ambapo Bwana anasema hata usihangaike kwamba kama sijajazwa mimi sio mwenyewe. Nikuulize, kuhesabiwa haki ni sehemu ya Roho Mtakatifu, ni kweli? Kutakaswa ni sehemu ya, na kujazwa ni sehemu ya Roho? Nakuuliza, Martin Luther alipohesabiwa haki sio mteule? Hana Roho wa Mungu? John Wesley alipotakaswa sio mteule? Na watu wake wa kizazi kile sio walitakaswa tu? Wapentekoste walipojazwa sio wateule kipindi hicho? Na leo ukishaamini ujumbe wa sasa umehesabiwa haki. Hiyo ni sehemu ya Roho Mtakatifu. Ukitakaswa ni sehemu ya Roho Mtakatifu. Kwa huko kwenye agano, kwa sababu umeamini ujumbe ambao ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Basi Shamgari akasema mimi ni Myahudi. Haiwezekani. Shetani anionee hivi kupitia Wafilisti. Asa ee Mungu. Shamgari akaangalia pale nyumbani, silaha hamna. Akaenda kwenye store, akakuta kuna mti ule wanaita konzo. Konzo ni ule mti wa kuchokonolea plau kiganda udongo na kuchapia ng'ombe. Huku mnatengeneza ina kamba, mnaita swepa, swepa sijui. Kitu kama hicho, ngozi ya ng'ombe, afu ndio mnatandikia. Sasa Wayahudi walikuwa hatengenezi hiyo, ni fimbo tu ndefu ya futi kadhaa. Haleluya. Futi tano au futi sita. Ili atakiwa huku mbali anaweza kapiga ng'ombe hivi. Kuna jembe likiganda anachokonoa hivi, ndio inaitwa konzo. Ndio maana nasema ujumbe wangu ni Shamgari na konzo la ng'ombe. Shamgari na fimbo ya kuchapia ng'ombe au ya kulimia, ile fimbo tu ile ya kuchokonolea udongo kwenye plau, hiyo tu ndio alikuta store, ndio akaibeba kwenda kupigana na Filisti wenye silaha. Ni nini? Ni mtu amefika bahala, ameshawishika, amesema sasa basi. Haleluya. Ni wakati umeshawishika na ujumbe huu, labda unajua neno kidogo tu kuliko mchungaji. Hata una vitu vikubwa sana, lakini unaelewa wewe ni mwaminio na Branham ni nabii. Ni hiyo tu, nenda nayo, nenda nayo kujua wewe ni Mkristo. Hiyo tu, mwambie shetani namuweza, yeye namuweza kabisa, sio size yangu, yuko chini sana, hawezi kulivuka hili neno. Shamgari akachukua hiyo fimbo, kwani ameshashawishika sana na ameamua kupigania familia. Akatoka kama utani, akatoka na fimbo. Jamaa wana mikuki, jamaa wana silaha, wana mapanga. Unawaendea watu wana mapanga, wana mikuki, wana diriki fuani, wana vyuma kichwani, wamevaa kama helmeti, hizi helmeti za pipiga, lakini za vyuma mpaka kwenye pua kimeshuka hivi kichuma kingine, kwenye kifua ni vyuma vitupu, humu kwenye miguu mote ni vyuma. Afu jamaa wako vizuri na wako 600 barabarani. Shamgara kajitosa barabarani, asa niko tayari kupigana.
Sawa wewe. Huyu ni mjinga huyo. Shetani wanakutishia kama vile uogopi. Wala usiogope. Simama imara ukijitambua wewe ni nani. Mungu atakao upande wako. Maonezi na samaonezi basi. Shamgara katoka na fimbo. Fimbo. Nini hiyo iko mikononi mwako ndugu yangu asubuhi ya leo? Mchana wa leo, jioni ya leo? Dada, nini iko mikononi mwako? Sio mikono hii, mikono ya moyo wa imani ndani yako. Nini hiyo uliko nayo? Una neno dogo la uchumbe wa saa. Una uchumbe huu ya Mary Branham. Hiyo ni fimbo tosha. Hiyo ni konzo tosha. Itampiga shetani popote, wakati wowote, kwa hali yoyote. Shikilia hiyo. Nini hiyo kwenye mkono wa Daudi? Kombeo dogo tu, manati ya mtoto, lakini alimpiga Goliati. Haleluya. Jambo dogo tu. Nini Musa kwenye mkono? Fimbo ya kuchungia. Asa hiyo kateka Misri, akatumia fimbo tu kuteka Misri. Aliteka, hakuiteka? Kwa fimbo ya kuchungia kondoo za Yethro. Waenda wapi Musa? Naenda Misri kufanya nini? Kuiteka. Silaha gani uzo nazo? Fimbo. Nina Bwana asema hivi. Nini iko mikono mwako dada ndugu? Neno la Mungu. Zaidi ya fimbo, zaidi ya konzo, zaidi ya manati, zaidi ya kombea Daudi, ni neno la Mungu. Ikishikwa kwa imani, kama una imani ya kutosha, ndogo tu ya kutosha kuliamini neno la Mungu, shetani hana nguvu. Usi unaonewa. Nikamwambia Pendo, leta miwani. Hutavaa tena. Mimi ni mwamini wa ujumbe wa saa. Kasa Mungu umetupa ahadi. Hii ni haki yetu, mtoto apone, akasome shule. Sina hela ya kuharibu, niko na hela ya kukutumikia. Nikaomba mtoto akarudi shule mpaka leo. Mpaka leo. Usikusuna kubali kubali tu shetani akupelekesha hivi na basi mimi nitafanyaje? Magonjwa haya ndugu, unabaki tunatumikiaga magonjwa maisha yako. Ukishapata kahela tu, shida hii kwenye familia. Ukipata tu kasenti fulani, shida hii. Mara mama mgonjwa, mara baba mgonjwa, mara babu, mara shangazi, mara nini. Hata hufanyi chochote ni kutumikia magonjwa. Na yeye ni mwaminio wa ujumbe. Kataa. Kataa kabisa. Sema shetani yatosha. Simama wakati moja, tafakari. Kutafakari kunaleta mema. Tafakari neno la Mungu. Kama alifani tulia. Kama mimi ni mwaminio. Mwaminio ujumbe wenye baraka. Ujumbe wenye ushindi. Ujumbe ambao ulikuwa ukiwa na nguvu za upako juu ya Branham. Hata kansa zinakimbia. Zinangoka, zinanyofoka kwenye mwili wa mtu, zinaanguka chini. Ujumbe ambao ulikuwa unavuviwa na kiumbe cha kimbinguni malaika. Paka natambua siri na mawazo ya moyo. Ujumbe huo ninauamini mimi. Mbona Mungu alikuwa anatumia brother na ninyi mlio kwenye kanda? Na mimi niko kwenye kanda. Mimi ni mwaminio. Kwa nini usitendeke? Ngangania. Sasa wewe unakufa kwa baridi. Alafu unaona moto wa kuchorwa kwenye ukuta. Unasema naweza kupona kwa moto huu. Si huo ni wa kuchora. Tunataka moto halisi. Usiwage na Mungu wa historia. Si tunamchomoa kwenye historia tumlete hapa. Ni yeye yule jana leo na hata milele. Alivyokuwa jana ndivyo anapaswa awe leo na ndivyo atakuwa milele. Wale walioamini kale pale wakiwa na Mungu walipata matokeo. Na wewe umeamini leo ni zamu yako. Si matokeo yale yale. Kwani wewe unataka kubaki na hadithi? Hati Mungu wa Musa alipanua bahari, akokona zaeri, afu leo una shida. Afu huyo Mungu asikusaidie. Inakusaidia nini kueleza Mungu wa Musa aliyefanya vile afu leo unakufa kwa matatizo yale yale? Mungu aliyeponya jana, akamponya dada Hana, akampa mtoto alikuwa tasa, na wewe leo ni tasa, ngangania. Sema Mungu, mimi ndio yule mwanamke kama Hana. Niko hapa Penina na nichokoza. Wananichokoza hata familia ya huyu mume wangu. Wanasema nakula tu bure na kujaza choo.
lakini nataka kuniondolea aibu, niwe mama, niitwe mama, nipe mtoto tena wa kiume, na nitamtunza, nitamfundisha neno, awe mtumishi wako. Uone kama Mungu hatakupatia. Inahitaji imani ile ile ambayo wakati mmoja ilitenda kazi kwa mazingira fulani. Haleluya. Na tatizo lile likija, na ukawa na imani ile ile, na mazingira kaja yale yale, hapana budi jambo fulani lazima litendeke. Msiwe mnaachilia kwamba hii kama vile kuna watu fulani ndio wako special kuliko wewe. Wewe pia ni special. Wewe ni special kwa kizazi hiki. Kataa kabisa kuonewa na shetani. Kuna watu ambao leo wanamweka Mungu kwa Branham bus, kwao hayupo. Ukisema nguzo moto hasa ilikuwa kwa Branham, eti kwetu haipo. Kwani Mungu alala na Branham? Mungu yule wa Branham yuko pamoja na neno lake. Neno lake bado linatenda kazi, na neno lake halina budi, kuna watu wameliamini. Na hiyo nguzo moto lazima ifae mwili tena. Mungu hakosi kuwa na mashahidi duniani. Kwa nguzo moto haijabaki na Branham, uponyaji haujabaki na Branham. Hala, uponyaji haujabaki hata Yesu alipokuwa hapa duniani, uponyaji wa kubaki na Yesu. Ulienda moja kwa moja mpaka kwa mitume. Mpaka kina Petro akaanza kutenda kama Yesu. Mpaka watu wakasema hawa ni wa Kristo. Ni watu waliosema, baada ya kuona wanatenda kama Yesu, wananena kama Yesu, miujiza kama Yesu, wakasema hawa ni wa Yesu, hawa ni wa Kristo. Na leo wanataka waseme hawa kabisa ni wa Branham, wanatenda kama Branham alivyotenda. Kwa nini? Tuna ujumbe ule ule, Mungu yule ule. Bwana Yesu abariki sana. Huyu Shamgari wazia alisema yule Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo ndio Mungu wangu. Na kufaje hapa na shida? Jana mwaka jana wamebeba vyote. Nusura tufe njaa, tumeishi kwa tabu. Tena jana nilipura nafaka nimeweka. Jamaa wanakuja wabebe tena. Hapana. Linalokuwa. Na leo sema kwa ibada hii, linalokuwa shetani naliwe. Usimwachage shetani awe anakuchukulia vitu bure bure. Mwambie hapana. Mimi ni mwaminio. Rekebisha mambo yako. Weka vizuri maisha yako. Kaa mkao wa neno, kaa mkao wa Kristo, kaa mkao wa kiujumbe, alafu utengeneze mambo yote yamekaa sawa, alafu mwambie Mungu, niondolee hii shida. Shetani hana haki ya kunionea. Mimi ni mzao wa Ibrahimu. Mungu aliahidi nitamiliki malango ya adui. Sipasi kuwa mgonjwa mgonjwa tu, mgonjwa mgonjwa tu. Mimi simtumikii shetani, na kutumikia Mungu. Nahitaji afya ili niende ibadani. Nahitaji afya ili nifanye kazi, nipate kikumi, nipate na sadaka. Nahitaji afya. Afya ni haki yako. Nakubali kuoneona tu. Sionewe. Fika mahali kataa. Jina la Bwana barikiwe sana. Kama Mungu anaweza katusaidia vitu vidogo kama funguo ya nyumba, vipi watoto wetu na afya zetu? Tumepoteza funguo mara nyingi. Sumbawanga, shemasa kwa moja hapo, alishawahi kupoteza funguo. Sasa pasta omba, nikaomba. Mungu alivyolala ndugu akaoneshwa ziko wapi, akaamka tu akaenda kuzichukua. Huyo ndio Mungu tunamtumikia. Funguo za nyumba. Mama yangu mzazi amepoteza funguo. Nyumba yake akawa hana njia ya kuifungua. Tukaomba. Mtu aliyeziokota amekuja kutundika funguo barabarani kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo napita hivi nakuta funguo zimeninginizwa. Na nyumba yake liko ni mbali. Maombi hugeuza hali za mambo. Yesu akamwambia wanafunzi, hamna kwa sababu hamjaomba. Hamjaomba neno lolote kwa jina langu mpate, ili muwe na furaha iliyotimilika. Ombeni nanyi mtapata, na furaha yenu itakuwa timilifu. Mungu anataka tuombe, na tukipata tuwe tufurahi. Kwanza nikwambie, Mungu anapenda watoto wanaomtegemea. Hata we ni mzazi, watoto wako hao hakutegemea, ungejisikiaje? Yaani mtoto uliye mzaa mwenyewe yuko darasa la pili, hakutegemei. Daftari eti kanaenda kufanyia vibarua kapate daftari.
So wewe unaenda wapi sana najitafutia za kwangu. Tasema wewe dogo achana utakacharaza viboko. Shenzi kabisa rudi ndani. Sasa Mungu anatushangaa tunapotaka tupambane wenyewe. Huwa anatushangaza hivi hao watu. Wanajua mimi ni nani kwao? Hivi mnajua Mungu aliachilia anguko ili tumtambue? Mungu alikaa peke yake milele na na kukaa peke yako sio kitu kizuri. Na Mungu alikuwa peke yake, Elohim peke yake. Hakuna malaika, hakuna mwezi, hakuna nyota, hakuna tone la maji, hakuna hewa, hakuna chochote. Hiyo iliyokuwepo ilikuwa ni yeye peke yake. Alienea nafasi yote, aliitwa milele kuu. Akaona kubaki hivyo sio sawa. Hata haina maana. Ndani yake alikuwa na sifa ya Baba, sifa ya Mwokozi, sifa ya uponyaji. Haleluya. Sifa ya faraja, sifa ya uzima na ufufuo. Na ilihitaji afunue sifa zake. Na angezifunuaje pasipo dosari? Ikabidi aruhusu dosari tokee. Haleluya. Na anguko lipotokea, ndipo tukamjua ni Mwokozi. Anguko lipotokea, tukawa wagonjwa, ndipo tukamjua yeye ni mponyaji. Vipi kama wewe ni daktari na hakuna wagonjwa? Kuna maana? Uwe mwalimu na hakuna wajinga? Kuna maana? Sifa zako nzuri zinatokana na dosari fulani mbaya. Na ili aitwe Mungu ilibidi kuwe na viumbe vya kumwabudu. Angekaa peke yake angepata wapi sifa? Ilibidi viumbe fulani vimsifu kwa kuwa yeye ana nguvu zote. Ilibidi awaachilie wana wa Israeli waende utumwani kwa Farao. Alafu wanapopitia mateso Mungu ajitokeze. Alafu ampige Farao kwa mapigo ya maana. Ajionyeshe yeye ni Mungu. Haleluya. Na Israeli wamfurahie Mungu wao. Alafu wakwamishe kwenye bahari. Alafu yeye aje panue bahari. Alafu aseme Mungu ni mkuu. Ilibidi aachilie Lazaro augue. Na akasema ugonjwa wa Lazaro ni kwa utukufu wa Mungu. Kumbe mambo mengi ya dosari ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hata kipofu mmoja wakamuuliza Yesu, je, huyu ni kipofu kwa sababu wazazi wake walitenda dhambi? Akasema hapana. Au yeye mwenyewe ametenda dhambi? Akasema hapana. Kwa nini sasa ni kipofu? Asa ili kazi za Mungu zidhihirishwe. Kwa matatizo yako yapo ili Mungu ajitambulishe. Bila changamoto huwezi kujua sifa za Mungu. Inabidi tupitie changamoto ili Mungu ajionyeshe. Na maisha yenyewe tulionayo yote inabidi kuwe na changamoto, ndipo utapambana na ndipo itajulikana wewe ni nani. Kile kicho ndani yako kitajifunua. Bila changamoto utakuwa ni kitu kichokaa tu. Hakina kazi yoyote. Kwa hiyo Mungu mwenyewe aliona kukaa hivi hivi sio sawa. Akajianzishia kazi mwenyewe ya kuruhusu shetani alete anguko, alafu Mungu apambane na shetani. Ili Mungu ajionyeshe yeye ni nani. Kwa hiyo Mungu anapenda kusikia watoto wake wanamlilia. Na wewe mzazi unapenda watoto wako wawe wanakuomba vitu. Ninunulie gauni, ninunue shati, ninunue viatu, ninunue uniform. Baba, wanataka rimu ili upambane. Na huo ndio uzazi. Unapambana huko ili uletee familia yako. Na huo ndio uzazi. Vipi kama na familia yako haikutegemei? Unajisikiaje? Uwe una mke alafu akutegemei, unajisikiaje? Alafu lakini unaona anavaa, alafu wewe hununuagi chochote, unajisikiaje? Lazima ujiulize kwamba hii ni nini. Unapaswa wewe utoe matumizi yote, kuanzia chakula chake chote na mavazi yake yote. Na huo ndio wanaume. Sio umekaa kidondo wa dume nyumbani, mke wako anakulisha na anapambana mashamba na kila kitu, afu wewe ni kwenye pombe tu. Wewe ni kidondo wa dume. Tunataka wanaume halisi wanaojitambua wao ni wanaume. Na mwanaume mwenye sifa, yeye ni mgawaji wa mali. Yeye ndiye anayetoa vyote. Anatoa vyote kwa mke wake, anatoa vyote kwa watoto. Na huo ndio ubaba. Na ana mashamba ya kutosha, na ana maeneo ya kutosha. Na watoto wakikua, anaanza kuwagawa urithi. Mwanangu, na kukatia hapa utalima. Huyo ndio baba.
baba mwenye mali, huyo ndio baba amepambana maisha paka kafanikiwa, ni kwa ajili ya watoto wake. Na hiyo yote ni chanzo cha jambo lote hilo ni Mungu. Mungu ndiye anayetoa vyote kwa watoto wake. Mnampenda? Sasa Shamgari hakutulia. Aliamua kupambania familia yake. Dada, ndugu, pambanieni familia yenu. Familia yako ipambanie kwamba hapana, maisha haya yanayoishi sio, shetani amenionea vya kutosha. Nililima mwaka jana, shetani akasababisha mvua ya mawe ikanyesha kwenye shamba langu. Sikupata kitu. Nililima mwaka jana, wadudu wakaja wakala vyote. Nilipambana kulima na lima. Na lakini kuna kitu kinaharibu. Kwa sababu Mungu hatesagi watoto wake. Hiyo ni shetani. Mateso yote yanatoka kwa shetani. Fika mahali useme hapana. Una haki kumiliki mambo yako. Mambo ambayo ni haki yako. Vile Mungu atakuongoza chini ya upako, waweze kufika shambani, ukalizunguka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana anazunguka shamba kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Mimi ni mwana mfalme. Kama unazindika kwa madawa, siku wa vichupa vya kwenye nini vya madawa, mimi nazunguka kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Nazunguka shamba, nazunguka shamba, naenda kufika mpaka nipoanzia. Nasema mahali hapa nimeteka kwa jina la Yesu Kristo. Vua ya mawe haitanyesha, wala upepo wa kupurura maua kwenye maharage hautapiga tena, wala baridi yoyote, wala jua kali. Na kataa, naomba unipatie mazao yaliyo stahiki yangu. Na ulisema utazidisha na kubariki, na utafungua madirisha mbinguni, na nibarikiwe hata nafasi sitoshe au la. Kwa nini? Natoa fungu la kumi, natoa sadaka, na sapoti kazi ya Bwana, ni haki yangu kupata. Uone kama shetani ataharibu. Shida ninyi ni waoga. Shamgari hapa ameonyesha hakuogopa mikuki yao, hakuogopa mishale yao, hakuogopa mapanga yao. Alimuona Mungu, aliona jeshi, akagoka kuona familia, akagoka kumuona Mungu. Sasa Mungu afakaruda kajitambua, mimi ni Myahudi, nimetahiriwa, niko kwenye agano. Baba yangu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo ndio Mungu wangu. Akatoka hapo, akaenda kuchukua konzo, akatoka, akaenda uwanjani barabarani. Hao wanakuja, haogopi. Liwalo na liwe. Hao wanakuja. Walidhani ni utani. Na mambo ya Mungu yanafanyika kama vile utani. Wanakuja kachapa huyu. Mungu akaingilia kati. Anapoona umejitoa, Mungu anaingilia kati. Hapo chapa tu huyu. Kumbe kuna fimbo nyingine nyuma ya fimbo. Amen. Unapoomba maombi chini ya upako, chini ya moyo uliofikika, chini ya moyo ulio na nguvu za Mungu na hasira takatifu za Mungu ndani yako, yani tunaita wivu wa Mungu. Unapoomba kwa hali hiyo, Mungu anaambatana na maombi yako. Unapoomba maneno tu ya kawaida, yeye anauingiza maneno yenye upako. Lazima shetani achie. Daudi alichukua kombeo. Kombeo ni kingozi kilicho tengenezwa cha kuwekea jiwe kama manati. Lakini kombeo sio manati, chenyewe hakina mtu yoyote. Aficho kingozi ni kikubwa. Upande huu kuna kamba na upande huu kuna kamba. Basi unaweka jiwe hapo kwa kingozi, alafu unaviringisha zile kamba na zishika pamoja. Hivyo ndivyo Daudi ilikuwa silaha yake. Hiyo tu. Wakati jeshi la wana wa Israeli linaogopa Goliath, yeye Daudi asema huyo Goliath ni nani? Mfisa asiyetahiriwa, mpagani asiye kwenye agano la ujumbe. Akajua, akijua yeye kama nimeingia kwenye ujumbe, Mungu anawajibika kunishughulikia. Huyu ni Mfilisti asiyetahiriwa. Hivi mnijua ujumbe huu ni kisu cha kututahiri. Kimetutahiri udhehebu wote. Kimetutahiri ulimwengu wote. Sisi ni wa ujumbe. Tumetahiriwa sio kwa kisu cha kibinadamu, bali kwa kisu cha Mungu. Sisi ni uzao mteule. Biblia inasema, ujumbe zisema, waliompokea nabii kwa jina lake wataitwa wabarikiwa.
na watakuwa sehemu ya bibi harusi. Kwa wewe ni mbarikiwa. Ndio maana hata salamu yenyewe, Bwana akubariki, Bwana akubariki, Bwana akubariki, Bwana akubariki. Na nabii anasema ukitaka umpe mwenzako zawadi kubwa kuliko zote, mwambie Bwana akubariki. Mungu akubariki. Na ukibarikiwa umebarikiwa. Watoto wa Mungu wa Kristo wa kweli wamebarikiwa. Ni wabarikiwa. Jina la Bwana barikiwe sana. Haleluya. Daudi alijua alishapakwa mafuta na Mungu. Daudi akiwa machungani. Haleluya. Alikuwa anajua Mungu yuko pamoja naye. Angaweza kupiga zezi. Haleluya. Lakini naona nirudi nyuma niwasimulie Daudi vizuri. Naona naigusagusa juu. Hebu mnipe muda kidogo. Nirudi nyuma nichimbue vizuri. Haleluya. Kulikuwa na nabii Samueli aliyekuja siku ambazo Israeli ilikuwa isharudi nyuma chini ya uongozi wa Eli, kama leo Laodikia, chini ya viongozi wa madhehebu. Hali sio nzuri ya kiroho, na siku za Eli hali haikuwa nzuri ya kiroho. Kanisa lilikuwa limeingia kwenye ukame. Waliingia kwenye kuhubiri matoleo badala ya kuokoa maisha ya watu. Walianza vipindi vikubwa vingi sana ni kuhubiri michango na matoleo ili kunufaisha makuhani. Je, leo si ndivyo hivyo? Mahubiri mengi ni michango na matoleo. Hawajali nafsi za watu kama zinaokolewa au haziokolewi. Leo ni pesa tu, pesa tu, pesa tu. Mahubiri yote pesa tu, pesa tu. Lakini watu wanakufa wakiwa wana hali mbaya. Na watu sio wa kiroho, lakini wanawakamua mpaka senti ya mwisho. Ndio ilivyokuwa siku za Eli. Na Eli macho alikuwa anafifia na ni mzito, anashindwa hata kufanya mambo ya Mungu. Na leo ni kipindi ambacho Laodikia ni kipofu. Na hali za wa makuhani ni nzito, wanashindwa hata kuona maandiko. Nipo siku hizo zikatokea Samueli na B. William Marion Branham. Akaja akapewa neno la kuhukumu makuhani. Akailani nyumba ya Eli na ukuhani wote na kila kitu, na kalani nini upotovu wa mafundisho. Mungu akampa neno kuweka neno sawa sawa. Jina la Bwana barikiwe sana. Wakati anaenda kumtumikia Mungu, anamlilia na mfalme aliyerudi nyuma. Mungu akamtokea akasema, utamlilia Sauli mpaka lini ikiwa mimi nimemkataa? Jaza pembe yako mafuta. Weka neno kinywani mwako ndio kujaza mafuta pembe. Na kutuma mpaka mahali ambako nimejichagulia mfalme. Jaza pembe yako mafuta. Asa Mungu naniwekea tanzi. Mfalme Sauli akisikia na mpaka mwingine mafuta, wataniua. Mungu akamwambia, "La, ngoja nikufundishe jinsi ya kufanya. Chukua ndama. Nenda naye. Watakapokuwa na kupokea, wakisema ni nini, ni amani, sema ni amani. Umekuja kufanya nini, sema nimekuja nimtolee Bwana dhabihu za jioni." Swala la mambo ya kupaka pembe, kupaka mafuta mtumishi wangu, hiyo ni mimi na wewe. Ni ujumbe wa siri. Weka kwenye kazi yako hiyo pembe. Jaza mafuta. Kwa nawaweka wafalme kwa kuwaaminia mafuta. Mafuta halisi kwenye pembe. Basa kaweka kwenye kanzu yako mfukoni hiyo pembe aliyojaza mafuta. Afakachukua ndama, ng'ombe, akaanza kutembea kwenda mahali ambako Mungu amemuongoza kwenda kumpaka mfalme mafuta. Huyo wakuu wa nchi wakaja, wazee wa nchi wakaja. Nabii wa Bwana, tunapoona nabii akija manake Mungu yuko tayari kunena. Je, ni amani? Ni amani. Umekuja kufanya nini? Umekuja kumtolea Bwana dhabihu za jioni. Njoni ibadani tumwabudu Bwana, tumtolee na sadaka. Wakakusanyana, ibada ikaendelea. Wakati ibada inaendelea, huyo nabii wa Bwana katoroka, akamnongoneza Yese, niitie watoto wako wote. Haleluya. Yese akaja na watoto saba, nyakati saba za kanisa. Haleluya. Yese akamwona Yoabu ambaye ni mfano wa Katoliki. Yoabu mzuri. Mzuri kweli kweli, amekama bega vizuri na kofia, anataja kifamu mtamkaa vizuri. Mungu akamkataa.
kaleta Anglikana Shama, Mungu akakataa. Kaleta Moraviani mwingine, Mungu akamkataa. Akaleta watoto wote saba, nyakati saba za kanisa zote, Mungu akazikataa. Sasa watoto wako ndio hawa? Akasema kamoja kanachunga tu kondoo huko polini, kamoja ni kakanisa kavichochoroni, kako huko kadogo kadogo, hata kako kwenye mahesabu, hata akawaziri na baba yake Yese kwamba nako kanaweza kama mfalme, yaonekana anaonekana kama sio kenyewe. Yule nabii akasema hatutaondoka hapa mpaka amekuja, tumeni mjumba kamwite. Baada ya saba, baada ya nyakati saba, kuna kamoja, kuna kakundi fulani kadogo. Kulikuwa na Mafarisayo, Masadukayo, Waherodia, Nazarayo, lakini kakundi ka Yesu kalikuwa kanapita vichochoroni. Madhehebu yakakataa hako kakundi, yakamkataa Yesu, yakakataa nako kakundi, lakini kalikuwa ndio kawateule. Siku zote Mungu anapatikana kwa watu wa kawaida, hapatikani kwa vitu vyenye sifa kubwa, huwa anapatikana kwa vitu vya kawaida. Basi wakaenda kumwita Daudi machungani, wakasema, Daudi unaitwa nyumbani, kuna tukio lisilo la kawaida. Daudi akatoka na kimbia. Daudi mdogo, mwekundu, ameinama na mabega, haonekani kuwa mfalme, hata yaonekani kama ndivyo alivyo, yaonekana kama sio yenyewe, lakini Mungu wa mbinguni alishawazia hivyo. Hako kanakimbia, kanafika. Wakati anaenda, Roho wa Bwana akamshika Samuel, akamkimbilia kumkutaniza, akamiminia mafuta kwa nguvu. Huo ujumbe umetujia kwa nguvu, tumemiminiwa mafuta na Samuel wetu, ujumbe wa saa, kwa njia ya kanda, kwa njia ya vitabu, tumemiminiwa mafuta. Mafuta ni neno la Mungu lenye upako, limemiminwa juu yetu. Basi Daudi akajazwa Roho Mtakatifu mbele za ndugu zake, tumejazwa Roho Mtakatifu mbele za madhehebu yote. Enyi kundi dogo, msiogope, baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Imempendeza Mungu wa mbinguni kuwapa ule ufalme. Kundi dogo, sio kundi kubwa, kundi dogo. Siku zote ni kundi dogo, halina madhehebu. Sisi sio Wakatoliki, sisi sio Pentekoste, sisi sio madhehebu yote. Sisi ni Wakristo wa Biblia. Tunaita ndugu zetu walioko madhehebuni, njoni njoni njoni, turudi kwenye Biblia, tuwe na kanisa moja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja, imani moja. Haleluya, haleluya. Mungu amekuja wakati wa jioni, anaita watoto wake watoke kwenye madhehebu, waje kwenye ujumbe. Tunarudi nyumbani, unyakuo kabla utendeke. Oh, haleluya. Nilisema juzi, nilisema juzi, tunaishi siku ambazo dalili za kuja kwa Bwana ziko nyingi. Kimulimuli chekundu cha dalili ya kuja kwa Bwana Yesu Kristo, taa nyekundu ilishawaka kuonyesha tuko siku za mwisho. Haleluya. Tukaona juzi taa mojawapo ya kuonyesha muda umekwisha, Yesu anarudi, ongezeko la wanadamu duniani. Tumerudi mwishoni, tukaona ishara ya mwisho tena, wanawake wakijipodoa na maadili ya wanawake yakishuka, wanavaa nusu uchi, ni roho ya wakati. Hiyo yote ni tanye kuni, naonyesha tuko mwisho. Lakini Mungu anaita watoto wake watoke kwenye hali hizo, waje warudie ile kweli, wawe kanisa la Mungu aliye hai, warudi nyumbani. Hili kundi unaloiona hapa, tumetoka madhehebuni, wengine ni Wakatoliki, wengine ni Wasabato, wengine ni Moraviani, tumevunja tofauti zetu, tumerudi kwenye neno. Yesu aliwakuta wakina Petro wako madhehebu ya Mafarisayo, wengine wako Masadukayo,
wengine wako hivi, akawakusanya akawatoa kwenye madhehebu akawafanya kanisa lisilo na dhehebu, lisilo tawaliwa na mwanadamu. Makao ya kanisa hili hayako, hayako duniani, makao yetu yako mbinguni. Askofu mkuu wetu ni Yesu Kristo, Roho Mtakatifu. Haleluya! Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Haleluya! Hatuna mkubwa mimi, mdogo wewe. Sisi sote ni ndugu, ndugu katika Bwana. Haleluya! Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Turudi hapa. Daudi mdogo amemiminwa mafuta. Haleluya! Ogopa mtu akimiminwa mafuta, anakuwa special. Haleluya! Apomiminwa mafuta akarudi kuchunga akiwa mfalme, maana Mungu alimimina mafuta kwamba atakuwa mfalme kuongoza wana wa Israeli. Na alimimina mafuta, hakuwa mfalme moja kwa moja wakati wa kuwekwa moja kwa moja, lakini alikuwa amewekwa na Mungu, lakini akarudi kuchunga kondoo akiwa mfalme, anapiga zeze lake ni mfalme, anachunga kondoo shwe ni mfalme. Muda huo huo akapata walinzi, walinzi wa kimataifa, sio walinzi wa Yahudi. Maaskari wa Daudi walikuwa ni watu wa mataifa, na sisi ni watu wa mataifa, ndio askari wa Bwana Yesu Kristo. Daudi anachunga akijua upako uko juu yake. Dubu akaja akakamata moja ya kondoo za baba yake. Daudi akasema hapana, kama nilivyohubiri ujumbe leo, kataa kuonewa. Akasema hapana, haiwezekani. Nina mafuta ya Bwana juu ya kichwa changu, juu ya maisha yangu. Nina mafuta ya Bwana. Maadamu nina mafuta, chochote kicho mkononi mwangu ni sana ya kufanyia kazi. Hakuwa na chochote zaidi ya kombeo. Akaichukua kombeo, akaweka jiwe, akamfuatilia dubu kwa chini ya uvuvio, akamfuatilia. Haogopi ukubwa wa dubu, haogopi makucha ya dubu, akamfuatilia. Na dubu ni katili, ni katili sivyo kawaida, lakini hakujali. Alijua mafuta ya Bwana yako juu yake. Kama na roho ya Bwana hutajali, hujali mapepo, hujali machini, hujali wachawi, una upako wa Bwana. Huyo hapo akamwendea dubu, akazungusha, akazungusha, akavurumisha jiwe. Roho wa Bwana kaidaka jiwe, akaipeleka, akagonga kichwa cha dubu. Dubu akaanguka, jamaa kachana dubu, akanyang'anya kondoo akiwa mzima. Ah, Daudi akasema, unaona Mungu si wa kawaida. Baada siku kadhaa tena ikaja simba, kakamata tena kondoo. Daudi akafanya vile vile, akavurumisha, akamfuata, akampiga, akamwachia, akamchana, akanyang'anya nini? Kondoo. Kumbe Mungu anamwandaa, kuna tukio mbele. Hivi Mungu anatuandaa, kuna tukio mbele. Huu amsho sio bure. Mungu anatuandaa, kuna kitu mbele kinakuja. Sio muda mrefu wapendwa, kuna tukio tutakutanika hapo hewani. Haleluya! Kabla nyuki hawajaanza kuondoka, huwa wanaanza kuvuma hapa na pale, wanatengeneza bonge, bonge la kitita. Nyuki wanatokea hapa na pale pale, wanatengeneza bonge la kitita, alafu wana kiongozi hapo. Nyuki wanataka wahame, lakini kunatokea ajabu sana, mawasiliano ya silika. Wanaanza kujua saa hizi ni muda wa kuondoka. Utaona wanaanzisha ufufuo, wanajijenga mahali fulani. Lazima waitane kwanza, wakae mahali fulani, wanaposubiri wito wa kuondoka. Hivi mnavyoona tunahubiri hapa, dunia nzima ujumbe huu umeenea, vikundi vikundi, karibu tunaondoka. Mara baada ya muda, kiongozi wao anaanzisha safari, kundi zima, bonge la nyuki linafuata. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Kabla mvua haijanyesha, huo upepo unatokea, unakusanya mawingu. Wingu moja pale inasogea, jingine inasogea, jingine inasogea, inatengeneza wingu zito moja. Na watoto wanaanza kuona mvua karibu inanyesha, radi zinaanza kupiga ili maji yaachie. Haleluya! Na baada ya muda mvua inatokea, lakini kwanza mawingu yalijikusanya. Na leo tunajikusanya toka madhehebu mbali mbali.
jambo fulani liko karibu kutendeka. Kwa nini leo tunayasi madhehebu? Na tunarudi tuwe neno, na tuwe ndugu, ni muda umefika. Mungu alitabiri atakusanya watoto wake toka kwenye vikundi vikundi, awarudishe kwenye imani moja, kanisa moja, Bwana moja. Na hapo itatokea kanisa halina ila wala wala kunyanzi, na baada ya muda atalinyakuwa. Daudi mdogo, kumbe Mungu anamwandaa kwaja tukela mbele. Daudi akaja kwa baba yake. Alipokuja akaambiwa ndugu zake wako jeshini, wanampiga Goliath kule, lakini amewashinda. Kakafuata mpaka kwa ndugu zake, kakuta ndugu zake wameshafyata mikia kwa Goliath. Ambia wewe mtoto, nani amekuleta huko? Anasema ah, nimesikia mko huku mnapigana jamaa fulani. Sasa wewe, hili jamaa sio la kawaida, wewe ni pande la jitu. Lakini Sauli amesema atakayeshinda ana zawadi. Sasa zawadi gani? Sasa zawadi yenyewe ni hii. Yaani ukimshinda Goliath tu, kwanza ofa nzuri kuliko zote, unaoa kwa mfalme na kwa baba mkuu wa mfalme. Kaka sema kumbe mimi ni baba mkuu wa mfalme. Wewe mtoto, rudi ukachunge kondoo. Sasa wewe, nitampiga huyo Goliath. Hiyo tu eh. Asa sasa mimi nitamfanya mbaya. Kwa nini? Sasa nina vigezo na experience. Nina uzoefu wa kazi hiyo. Nishamua simba, nishamua dubu, nishamua simba. Kwa hiyo mfrista sitahiliwa. Huyo nitamweka chini ya mikono yangu. Huo ujumbe ukafika kwa Sauli. Kuna katoto fulani bwana hapa. Ah, yaonekana kama kanaongea kana uhakika. Hii message ndivyo ilivyo. Hakuna dhehebu litashindana ujumbe huu. Hakuna mhubiri atashindana ujumbe huu. Njoo wakati wowote, tutakujibu maswali ya ujumbe, maswali ya Biblia kwa uhakika kabisa. Sasa katoto fulani kanaongea, we kanaonekana kana uhakika na mambo. Sauli akasema mleteni. Sasa dogo, vipi? Sasa mimi naweza kumshinda yule jamaa. Sasa basi jiandae kesho uje. Akaenda kesho yake. Sauli akasema sasa hapo yabidi uchape gwaride, uive vya kutosha, usomee chuo cha Biblia, upate PhD na ufae kuhubiri. Sasa kwa hiyo ndio utaratibu wewe. Sasa yeye ndio utaratibu, ndio utakujua wewe ni mwenyewe. Sasa okay, wakamvisha combat, wakamvisha magwanda, wakamvisha makofia na madiri. Daudi akajaribu kutembea hivi, akasema wapendwa, hivi ni vizito, siviwezi. Hizo PhD zenu ni nzito kwangu. Mngeniacha nibaki wa kienyeji. Huu ujumbe ni wa kienyeji, waamini ni wa kienyeji. Haleluya! Mungu sio mtaalamu, Mungu ni wa kienyeji. Ni Mungu wa kale na kale na kale. Yeye ni Mungu wa kienyeji, sio Mungu wa kisasa, sio wa kitaalamu. Mungu siku zote yuko vile vile, haongezi maarifa wala hapungui maarifa. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Akavua vyote, akavua hivyo vya PhD na hivyo vyao vya kusomea vyote, akavua akabaki kama alivyo. Akasema sasa twaweza kwenda tumpige Goliath. Sasa kwa hiyo sasa twendeni. Wakati askari wanakimbia wenzake kwenda, kenyeka kawatoroka, kakaenda kwenye kijito, kakaokota mawe matano sawa na herufi za Jesus, herufi tano, namba ya neema, kakaweka kwenye podo lake, kwenye mfuko wa kuchungia. Alafu kakaenda pale, kakajificha ndani ya kundi la wana wa Israeli. Maana wao mapigano yalikuwa hivi, kuna kuwa kule milima na upande wa mlima, afu kule bonde na kubonde, afu mto umepita katikati. Kwa hiyo wanatokea kule Wafilisti, wanajigamba, na ndiko huko atokee na mwizae na ajigambe. Kwa hiyo wamejipanga hivi, jeshi la Waisraeli na upande wa Wafilisti wamejipanga vile. Ndipo baada ya muda wanaona kijamaa pande la jitu linakuja. Kiganja chake ni inchi 14. Anaweza kachukua mtu akamshika miguu yote miwili, mtu akawa fimbo ya mwingine. Akuwa anatishia usalama. Mkuki wake unabebwa na mtu, yeye anabeba mkono mmoja. Ngao yake inabebwa na watu wawili. Kwa wakaleta mkuki wakasimika hapo, wakaleta na ngao wakasimika hapo. Afu kikajitokeza pande la mtu. Sema enyi Waisraeli, Mungu wenu yuko wapi? Nani anaweza kupigana na mimi hapo? Kikajigamba.
Wazari wote wako kimya. Katikati ya kundi, katoto kakamfinyeza, kakafenyeza, kakaja kakatokea. Kakaanza kuviringisha kombeo. Kakasema wewe wanijia kwa chapo, wanijia kwa mkuki, wanijia kwa ngao, mimi nakujia kwa jina la Bwana majeshi. Huku kanafungisha pole pole, pole pole. Gori atana dharau. Mnaniletea katoto haka. Kanakuja na fimbo. Upande mmoja kwa ameshika fimbo Daudi. Na upande mwingine nini? Kombeo na fimbo ya kuchungia. Amen. Silaha za Mungu kama za kuchekesha, lakini kwambie zina nguvu sio ya kawaida. Sasa mnamleta mtoto nipigane naye. Huyu saenda kapige mapanzi kule. Sasa niwaambie huyu dogo huyu, nitachukua mkuki wangu, nimchome, nimuokote chini, nimrushe kwenye mti, ndege waokote huko juu. Unaona majigambo hayo? Lakini Daudi hakuyasikia hayo. Alijua ni Mfilisti asiyetahiriwa. Hayuko kwenye agano, hayuko kwenye ujumbe. Mungu anaheshimu ujumbe na watu walio ndani ya ujumbe. Nje ya ujumbe hamna. Hamna mwenye nguvu. Kadaudi kakaanza kuviringisha pole pole, pole pole. Sasa wanijia kwa chapeo, wanijia kwa upanga, wanijia kwa mkuki, wanijia kwa nini? Mimi nakujia katika jina la Bwana majeshi. Kakaachilia pia Roho Mtakatifu, kadaka le jiwe akalipitisha likawa na nguvu zaidi ya risasi, akalenga kwenye paji la uso uliojaa vyuma, lakini kulikuwa na nafasi. Mungu akanyosha pale pale, walishangaga kupu. Maana Daudi alikuwa amesema leo, leo nakukata kichwa na upanga hana. Chitabilia mazuri na Mungu ataunga mkono. Sasa leo nakukata kichwa na Wafilisti wengine wote watakatwa vichwa na Daudi hana upanga. Kakafanya vipiu. Walishangaga tu. Kama utani, kakaruka mtaro, kakaenda kakanyaga jua kifua, kakachomoa kificha upanga wake mwenyewe, kakakata kichwa. Bado wanashangaa. Anasema Biblia inasema injili inahubiriwa kwa mizaha, lakini kwa mizaha hiyo wokovu wapatikana. Ni kama kwa mizaha, sio mizaha, lakini ni kama kwa mizaha. Na kupitia hiyo unaozali mzaha, wokovu unapatikana. Kwani watu wote wamepatikana wapi? Ni Mungu akileta injili kama vile kwa mizaha, lakini wokovu unapatikana. Goliath akafa kirahisi sana. Magonjwa yatakufa kirahisi sana. Wachawi wataachilia kirahisi sana. Nguvu za shetani na za mapepo na za majini zitaachilia rahisi sana. Kwa nini? Wewe ni mzao wa Mungu, uko kwenye agano. Shida ni kujitambua. Mmejitambua wapendwa? Mmejitambua ndugu na dada? Kataeni kuonewa. Huyu narudi kwa shamgari wangu. Shamgari kajitosa kwenye nini? Kwenye barabara. Kundi la maskari 600 wajipanga vizuri kijeshi, waje kupora mali na mazao yote ya wana Israeli. Shamgara kakataa. Ametazama jeshi, ameenda katazama watoto, ameenda katazama juu. Sasa Mungu, mimi ni Myahudi, niko kwenye agano. Mimi ni mzao wa Mungu, mzao wa Ibrahimu. Mungu wangu ni Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo. Ndiye Mungu wangu. Huyu Mfilisti asiyetahiriwa atatuoneaje hivi? Akajitosa barabarani, akashika konzo la ng'ombe, fimbo ya kuchapia ng'ombe zinapolima. Hiyo tu ndio ilikuwa silaha yake. Akaanza kuviringisha kila anayekuja mpao kidogo tu. Nguvu iliyoko kwenye fimbo akaulikuta sio ya kawaida. Akigonga mmoja na mmoja kagonga mwenzake, wote wanakufa. Kilichoko kwenye fimbo acha, ni upako wa Mungu juu ya huyo jamaa. Anagonga hivi kulia na kushoto, anafanya tu mpo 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 kama utani mpo. Akaua jeshi la Wafilisti 600. Biblia inasema akaokoa wana wa Israeli. Maana aliwashinda hao jeshi. Wakabaki wanafikiria hii fimbo ina nini? Ungeokota jana ni fimbo tu. Na ungegonga kichwa kimoja cha mtu huyo bila upako wa Mungu, ilikuwa inasambaa vipande 100. Lakini kwa sababu ina nguvu ya Mungu, ilikuwa haipasuki hata kidogo.
Na mkumbuka mtu mmoja anaitwa Samson. Haleluya. Alikuwa ni tishio kwa ofisi. Siku moja ofisi 1000 askari walijipanga vizuri wakamvamia ghafla. Hajajiandaa, hana chochote. Pale Samson akazunguka, akashika nywele akakuta zipo. Na madam kuna agano la Mungu, hiyo inatosha. Ukishaona uko kwenye agano la Mungu, hiyo kila kitu kinawezekana. Ukikuta uko kwenye ujumbe, uko sawa na neno la ujumbe, uko sawa na ujumbe, lolote itatendeka. Hapo shika na kutanywele zipo. Akatafuta sana, akakosa, akapata mfupa wa taya la punda. Punda mfupa wake huu ni mrefu. Kwa kulikuwa na punda alishachinjwaga au alishauawaga huko, na maanisha alikuwa alishajifia huko, kwa alishaozaga miaka ishapita. Kwa kimfupa kishabaki hapo kama jalalani. Samson akashika huo mfupa. Wafisi wanakuja wamevaa helmet za chuma. Ukigonga huo mfupa wa karo utapasuka vipande vipande. Lakini maadamu ya mtu anaupako juu yake, kuna nguvu ya Mungu juu yake, yuko kwenye agano, ni mnadhiri wa Bwana. Kuna nguvu nyingine iko nyuma ya mfupa. Wakati wakija alikuwa akigonga mpo mpo, wakigongana wenyewe wanakufa. Kuna nguvu isiyo ya kawaida iko ndani. Kwani nikuulize, Wakristo wa kweli wanapoweka mikono juu ya mgonjwa, pepo zinatoka. Je, ni mikono inaponya? Mkono unafanyika tu kama zana, kama mfupa wa taya punda, lakini ndani yake kuna nguvu ya Mungu iko nyuma yake. Tamka chochote kwa jina la Yesu Kristo, kila kitu kitatii, kwa sababu umejitambua wewe ni nani. Naye Samson akaua jeshi la watu 1000. Siku moja Samson wakamzingira, anaingia mahali fulani getini, wakafunga geti. Geti la chuma kizito sana, inatosha winchi ya kutosha kuchomoa. Wakadhani wamemweza, sema kesho tunamshughulikia. Wakaenda kulala. Usiku Samson akagusa nywele hivi akakuta zipo. Shida ilikuwa ni nywele tu. Akishafanya hivyo anakuta zipo, sasa tayari. Hapa mambo yote yanawezekana. Kwenye hii message, ukishagusa tu uko sawa na ujumbe. Unaishi neno, sema chochote itatendeka. Samson akaenda kwenye gate. Akashika gate. Akasikia nguvu sio ya kawaida. Akainyanyua mpaka vizingiti vyake. Akaichomoa kwenye simenti. Geti la nguvu. Geti kubwa sana toka hapa mpaka kwenye mti kule. Akalinyanyua lote. Si tu kulinyanyua basi, akapanda nalo mlimani. Oh hallelujah. Akaenda kuliangusha huko. Asubuhi kumekucha, ili wakambananishe. Wauta geti. Sio tu Samson yupo, mpaka geti lao halipo. Oh hallelujah. Mungu yule yule wa Samsoni, Mungu yule wa Samsoni aliyeng'oa geti, alikuja siku ya Pentekoste, akamwingia Petro, nguzo ya moto. Siku moja akamkapata Petro, kumbe ana nguvu za kwa Samsoni. Wakamfungia getini, wakamfungia ndani ya gereza, chumba cha ndani cha ndani. Geti la kwanza, geti la pili, geti la tatu, wakaweka walinzi mara tatu. Petro amelala kule ndani, kesho wanakata kichwa. Nguvu ile iliyokuwa kwa Samson usiki kamjia, imevaa umbo la malaika, ikamwambia Petro amka. Akadhani ni ndoto, kumbe ni nguvu ile ile. Nisema amka. Akaamka, ikasema vaa viatu vyako. Akavaa, anadhani ni ndoto. Sema vaa kanzu yako, funga mshipi kiunoni, nifuate. Wakapita geti la kwanza likafunguka, geti la pili likafunguka, geti la tatu likafunguka. Haleluya. Mungu yule yule aliyekuwa kwa Samson alikuwa ndani ya Petro. Mungu yule yule aliyekuwa kwa Petro alikuwa ndani ya Paulo na Sila, wamefungwa gerezani. Haleluya. Wamepigwa minyororo miguuni, wamepigwa minyororo mikononi. Petro, namaanisha Paulo na Sila, wako gerezani. Wakaanza kuimba. Mteule, hata ukiwa na shida usihangaike, usihofu, usiwe na huzuni, mwimbie Mungu, msifu Mungu, atakupatia njia. Wakaanza kuimba, wakaanza kuimba. Labda wangeimba hivi: karibu na wewe Mungu wangu, o karibu zae Bwana. Wakati wanaimba wakasikia uwepo huo.
paka nywele zinasisimka, nguvu sio ya kawaida ikaachiliwa kutoka juu. Kwa nini? Ni wana wa agano, ni mzao wa Ibrahimu. Nguvu ikaja ikakata minyororo yote, ikavunja minyororo yote, ikafungua na gereza, wakawa huru. Ndiye Mungu unayemtumikia jioni ya leo. Mungu yule wa Petro, Mungu yule wa Paulo na Sila, akamjia Branham wakati wa jioni. Branham, nguzo ya moto ikamfuata, ikampa huduma. Siku moja yuko mahali fulani, anahubiri mkutano kama hivi. Gari kagonga watu kama wanne hivi. Ikaua wa kwanza, ikaua wa pili, na wawili kakanyagia ndio ikasimama. Wawili wameshakufa pale, wanakufa pale. Na hawa wawili gari mekanyagia, dereva ndiye amesimama. Watu wakataruka kwenye mkutano, wakaanza kwenda, baadhi ya wahubiri wanamwambia, acha kuhubiri, watu wamekufa huku, acha kuhubiri, watu wamekufa. Branham ndio yuko chini ya upako, anasema Mungu yule yule aliyekuwa kule kwa Musa yuko hapa, Mungu yule yule aliyekuwa kwa Paulo yuko hapa. Ilikuwa ndio mambo amepata upako hivyo hivyo. Mungu yule yule aliyekuwa kule ndio yuko hapa. Wakati anaendelea chini ya upako hivyo, Bwana akasogea kwa zile maiti, akafika akuzishika, alifanya tu hivi, maiti zikawa hai. Akaenda kwenye gari, akafanya hivi, gari kainuka, maiti zikachomoka, wakawa hai. Huyo ndio Mungu tunayemtumikia jioni ya leo. Unaogopa nini? Unahofu nini? Mungu wa Shamgari aliyewa Wafilisti 600 kwa konzo la ng'ombe, leo jioni hii atakuokoa na shida ulizonazo. Iwe ni majini, iwe ni wachawi, iwe ni kifua, iwe ni vidonda vya tumbo, iwe ni kisukari, iwe ni ukimwi, Mungu huyo yuko kukukomboa. Mnaamini hivyo? Simameni tushukuru Bwana Yesu Kristo. Yesu kwa I o na kutu o pe iki ya ko o ni si ki e sa sa o na a ni sita kasa o ni wako kabisa tangu leo ni wako kabisa tangu leo. Nipe nguvu, nipe nguvu pia Bwana za kusaidia moyo wangu. Haleluya! Ulikufa kugumiza Mm-hmm.
hapa nazunguka, hapa nazunguka, Bwana katika mashaka, inama tata ipalipo na kiza utanio ngoza hivi nitaweza Bwana hivi nitaweza hivi nitaweza kufuata takuwa mzima takuwa na misha kichwa chako na moyo wako mzima uni vushe salama o mautini sina hofu kamwe ukiwa nami ina Messi ku zot na mini kwanda Messi ku zot hallelujah tukiwa tumeinamisha vichwa vyetu na mioyo yetu ndugu yangu na dada yangu yule Mungu wa Shamgari yuko hapa kukukomboa na shida zako zote maonezi yote unayoonewa yatosha leo ni mwisho wa maonezi yako asante Kristo haleluya asante Mungu Abraham ona hiyo shida angalia ulivyo mwangalie Mungu na ujitoe oh, yes. Ujitose kabisa ukijua wewe ni mwaminio mzao wa Ibrahim utamiliki malango ya adui hata wewe ni shida gani hata wewe ni malango gani una haki Mungu amekupa haki zako ng'ang'ania haki zako uponyaji ni mali yako baraka ni mali yako wokovu ni mali yako watoto wako uliowazaa ni mali yako wadai wote waokolewe waponywe mama yako aponywe baba yako aponywe ndugu yako aponywe mume wako aponywe mke wako aponywe yeye ni Mungu atusamehe dhambi zetu zote na anayetuponya magonjwa yote Baba yetu na Mungu wetu tuko hapa mbele zako tunajua kabisa kwamba wewe umetupa ujumbe wa ushindi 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 kwa imani sisi ni washindi kwa imani sisi ni washindi na zaidi ya washindi tumemshinda shetani baba tangulia ujumbe huu tangulia kombe hili ambalo amenipatia jioni ya leo kwa ajili ya kumshinda Goliati itangulia kwa konzo la ng'ombe la Shamgari niwapiga fisi hayo magonjwa hizo wasiwasi kutokuamini mashaka yote mapepo yote ya kila namna majini yote mashetani yote wachawi yote vimeshindwa kwa jina la Yesu Kristo baba Mungu mpenzi wakomboe watoto wako magonjwa yote ambayo yamewakandamiza muda mrefu leo ni mwisho wake tunaamuru magonjwa yawaachie nguvu za shetani ziwaachie mmekombolewa na nguvu za Mungu kwa jina la Yesu Kristo kwa kupigwa kwa Bwana Yesu mmepona na kwa kifo chake mmekombolewa asante Bwana Yesu Kristo kwa uponyaji wako asante kwa nguvu zako asante kwa uwepo wako asante kwa Roho Mtakatifu asante kwa baraka zako asante kwa furaha ya wokovu asante baba hata warudi nyuma wajione aibu wakurudie wewe warudi tena wakiwa na furaha kama Daudi wa kale alivyosema nirejeshee furaha ya wokovu wangu rejeshea watoto wako waliotubu waliojiweka sawa kwa kuwa Mungu wewe
huwa hurumia watoto wako, huwa unawahurumia na kuwapa nguvu tena na kuwapa amani tena. Wahurumie, wasaidie, warehemu, watie nguvu. Tunapojiachia mikononi mwako, napenda kutafakari katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuinamisha kichwa chako, mwaweza kuketi kwenye viti huku mkiendelea kutafakari jinsi Mungu huyu alivyoajabu. Kama yupo mtu miongoni mwetu, kama yupo mtu katika usikilizaji wa Laela, unasema mimi mwenyewe mchungaji nimechoshwa na madhehebu, nimnatafuta ukweli toka dhehebu hadi dhehebu sija upata, lakini leo ulichosema nimeona ni kweli, nataka niwe pamoja nanyi katika kwenda mbinguni bila dhehebu, bila kuwa na ushirika wa kidhehebu, bali kuwa na ushirika na Yesu, kuwa na ushirika na waaminio kisha na Yesu peke yake, nijazo roho wa Mungu, turudi nyumbani. Tunakukaribisha ndugu dada yeyote yule, mzee, mama, bibi, babu, yeyote, kijana, njoo tunapokualika kwa mwaliko wa bure. Njoo ndugu yangu, njoo mwenzangu wa Laela, njoo turudi nyumbani. Tumechoshwa na madhehebu, tumechoshwa na ulimwengu, tumechoshwa na matapeli walioingia kwa njia jina la Yesu wakitumia Biblia na kupora watu. Tumechoshwa nayo. Rudi kwenye kanisa la zamani. Yule Mungu wa zamani amerudi tena wakati wa jioni, anatoa watoto wake madhehebuni, anataka warudi kwenye kweli za kimbinguni, kweli za kibiblia, ubatizo moja, imani moja, Bwana moja, roho moja, tumaini moja. Njoni tuingie, turudi nyumbani. Safina ya Bwana imekuja. Safina ni ujumbe wa saa, ni neno wakati huu. Tuingie tupone. Ninawakaribisha bila aibu, njoo, njoo. Yesu alisema atakayenionea aibu mbele za watu, nami nitamwonea aibu siku ile mbele za malaika na mbele za Baba yangu. Njoo bila aibu, njoo, njoo upate wokovu bure. Njoo upate bure. Haijalishi umejiunga na madhehebu mangapi, haijalishi tujisikia kama umeokoka, lakini njoo kwenye ujumbe, njoo kwenye kweli, ile dini ya zamani ya mtindo wa kale. Mungu anakuita, Mungu anakuita. Njoo ule chakula cha jioni, njoo ule mkate wa jioni. Karibu, tunaondoka. Mungu nawabariki, nawalikeni, njoo tuombe pamoja nanyi. Kwa wale ambao mko tayari, nawalikeni. Linalowezekana leo usiahirishe kwa ajili ya kesho, sababu hujui kesho kama utakuwepo. Ulikuja peke yako, utarudi peke yako. Amua mwenyewe, amua mwenyewe jioni ya leo, amua mwenyewe, amua mwenyewe. Kama upo mwana Laela na unaumwa magonjwa ya muda mrefu na umeteseka, hujawahi kupata nafuu pamoja na dini yako, pamoja na dhehebu lako, lakini hata huna nafuu, wachawi wanakuonea, magonjwa yanakuonea, njoo tukuombee, alafu utaona Mungu tunayemwabudu anavyofanyaga kazi. Mungu yuko hapa, hatutozi hata senti moja, hatuhitaji hela yako, tunahitaji nafsi yako, tunataka tu upone, umtumikie Mungu, hilo la tosha. Karibuni. Kama una shida za magonjwa na shida za kila hali, Mungu anakutatulia shida zote. Hatusemi sisi tunaponya, bali Mungu tunayemtumikia ndiye anayeponya magonjwa, ila yeye ametupa nguvu za mamlaka kumshinda shetani. Njoo dada, njoo mama, njoo baba, njoo mwenzangu, njoo upone magonjwa, usiteseke, tuko kukuombea bure. Karibu. Asante.
Dada yetu hapa anaumwa kichwa. Tumombe. Ngapi wako tayari kuungana nami tumombe dada yetu aponywe. Tuinamishe vichwa vyetu na mioyo yetu tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mwema, Falme mponyaji wetu, jinsi tulivyo wadogo na wanyonge, na jinsi tunavyopitia changamoto nyingi katika dunia hii, msaada wetu ni wewe. Tumekukimbilia wewe tusiaibike milele, na dada yetu amekukimbilia wewe jioni ya leo asiaibike. Maonezi ya shetani ya sasa basi, dada, nina jambo tu mikononi mwangu katika moyo wangu. Fimbo ya Mungu ni neno lake. Naja nayo kumshinda shetani. Na msaibilisi akuachie. Alisema tuweke mikono juu ya ugonjwa. Naamini kuna mkono usioonekana nyuma ya mkono huu mdogo mdhaifu, lakini mkono wenye nguvu wa Yesu Kristo uwe juu ya maisha yako. Pokea uponyaji wako, ni haki yako. Shetani akuache. Shetani na kusai na kukemea, achia maisha ya dada huyu. Dada, pokea uponyaji wako, ni bure. Umepokea, umepewa bure pale Kalvari. Kwa kupigwa kwake Bwana Yesu ulishapona. Pokea sasa uwe mzima, maumivu ya kichwa ya kuache, na urudi nyumbani ukiwa na furaha katika jina la Yesu Kristo. Yule Mungu wa Shamgari angali bado ni Mungu wako, na akutendee hivyo na kuzidi uwe mzima. Tunatangaza afya, kwa kuwa neno lisema watapata afya tukishaweka mikono. Pokea afya yako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu, Mungu mponyaji, wamuona dada huyu, shida yake unaijua, uponyaji anaohitaji, mtendee neema. Mpe kupona, mpe kuwa mzima, mpe shauku ya moyo wake, anakupenda. Mponye kabisa, mkomboe, mwokoe na watoto wake. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akukomboe. Wewe na watoto wako wote, muwe wazima kiroho na kimwili, na mkafanikiwe maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kushukuru. Amina. Bwana Yesu, wamjua ndugu yangu huyu yuko na shida kwa ajili ya familia yake. Naomba jamaa yake ambayo iko mbali na wewe, Mungu kaivute, anaidai irudi katika ujumbe wa saa. Irudi, ingie kwenye safari ya kwenda mbinguni. Mungu aponye familia yako katika jina la Yesu Kristo. Ni haki yako kuwapata hao, kama Ibrahimu alivyoomba kwa ajili ya familia yake. Lutu alikuwa Sodoma, na Ibrahimu alipoomba Mungu alimpa. Na sasa nawe Mungu akupatie watoto wako wote, ndugu zako wote, wale uliowazia moyoni, uliowaweka kwenye imani yako iliyokuokoa, na waokolewe kwa imani hiyo hiyo iliyokuokoa wewe. Nenda nyumbani ukiamini Mungu ametenda katika jina la Yesu Kristo. Mungu mbariki dada yetu. Bwana Yesu, dada yetu anaumwa miguu, na wewe ndiye uliyeumba hiyo miguu. Mtendee neema ya ajabu. Mponye kwa uponyaji wa kimbinguni. Dada, pokea uponyaji wa kiungu. Bwana Yesu akuponye miguu yako, nguvu za pepo, nguvu za shetani, nguvu za uchawi, nguvu za majini zilizoingia kwenye miguu, nguvu za giza, ziache maisha yako na uwe mzima mwenye afya katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wako. Amen. Amina. Karibu pastor kwa wimbo. Amini tu. Amini tu. Yote yatendeka. Amini tu. Ninaamini. Ninaamini. Yote yatendeka. Ni
na amini. Baba yetu, hatuna cha zaidi ila kuamini tu.